Uchukua mkopo pesa ngapi kwanza? Mara ya kwanza nilichukua 200,000 tu, maana nilikuwa sijajua nini kinaendelea. Lakini sasa hivi nakopa mpaka milioni 5. Alafu ukaanza na hii? Kwanza ya kwanza hiyo huko, mama huyo huko, ndio mwanga. Hapo akaja huyu. Ufungua. Friji hiyo, freezer hii? Ya kwanza ndio hiyo. Mhm. Alafu ikaja hii hapa. Alafu nikamalizia hii hapa. Mhm. Hii hapa ndio ya mwisho. Sasa uko na friza ngapi sasa? Sasa friza 3, friji 2. So kwa siku moja unaweka samaki kama kiasi gani na pesa ngapi uwezo wako kwa siku? Inategemea ninavyopata kwani. Mhm. Hata nikiwapata 500, 600 mpaka milioni 1, lakini kule kuna kuwapo na ugumu. Kama leo nimesafirisha samaki kama 700 kwa Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam. Wewe ungesemaje kuhusu hii vikoba? Vikoba safi sana kwangu mimi, vimenijia vizuri sana. Ungeambia wewe. Na jana hivyo na skilimu vile nilikuwa na basikeli moja mpaka sasa hivi nina basikeli mbili. Nilikuwa na pikipiki moja sasa hivi nina pikipiki mbili. Na nyumba. Na nyumba kule anajua Thomas iko basi. Nimejenga nyumba. Kutoka hapo nimejenga kabla ya kukoba ya kule ya kukoba. Asante sana. Unipa mimi leo na nyumba. Fikira zako ziko vibaya, takudhania kwamba uletemu nini.